Viongozi wanaomuunga mkono waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, hasa baadhi ya mawaziri, wamekosoa maneno machafu na matusi ya rais wa Marekani Donald Trump, wakisema kwamba ni kitendo cha kumdhalilisha waziri mkuu Benjamin Netanyahu, na wanasema kwamba huu ni wakati wa kumwambia rafiki yetu Rais Trump hapana. Waziri wa usalama wa kimataifa Itamar Ben-Gvir, ambaye pia ni mshirika wa karibu wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu, amesema viongozi wa nchi huko Israeli wanamuunga mkono waziri mkuu Netanyahu. Walikoshwa vikali uamuzi wa rais wa Marekani bwana Donald Trump, hasa walipoambiwa kwamba Israeli inapaswa kufuata mashambulizi huko Beirut kwa kuhimizwa na Donald Trump mnamo Jumatatu. Walimtaka waziri mkuu kukataa kauli hizo zilizotolewa na Trump na kutoshambulia Lebanon. Lakini pia wamesema kwamba huku ni kudhalilishwa kwa waziri wao mkuu kutokana na kile kilichotajwa kwamba ni matusi yaliyotolewa na Trump dhidi ya Netanyahu. Waziri huyo wa usalama wa kimataifa na washirika wake wa waziri mkuu katika muungano wa Netanyahu walikosoa vikali hatua hiyo na kusema kwamba huu ni wakati wa kumwambia rafiki yetu Trump kwamba hapana kuhusu hilo. Akihutubia matamshi ya zamani ya Netanyahu, Ben-Gvir aliongeza kwamba na kusema, ulisema kwamba waziri mkuu mwenyewe una nguvu. Kumwambia rais wa Marekani ndiyo inapowezekana, hasa inapobidi. Sasa ni wakati wa kufanya kile kilichohitajika na muhimu, kushambulia Hezbollah, lakini pia kuwafungua wapiganaji wetu na kurejesha usalama kaskazini, alisema waziri huyo. Ukosoaji huo ulikuja baada ya Trump kusema kuwa Israel na Lebanon zimekubali kusitisha mashambulizi dhidi ya nchi nyingine muda mfupi baada ya Netanyahu kuamuru IDF kurejea katika mashambulizi makali kwenye ngome za Hezbollah huko Beirut mnamo Jumatatu asubuhi. Netanyahu, ambaye ni waziri mkuu wa Israel pamoja na waziri wa ulinzi, walisema kwamba amri ya awali ya kushambulia hilo lilitolewa kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi ya roketi ya Hezbollah dhidi ya raia wa Israel kote kaskazini. Hata hivyo, baada ya kuzungumza na Netanyahu, Trump alitangaza kwamba Israel imekubali kwamba hakutakuwa na askari kwenda Beirut na askari wote ambao wako njiani tayari wamerudishwa nyuma. MK Moshe Shad, ambaye ni mwanachama wa chama tawala cha Likud cha Netanyahu, alikosoa kufuatia mashambulizi hayo yaliyopangwa huko Beirut baada ya maagizo ya Trump. Wanasiasa wa upinzani walikashfu uamuzi na kusitisha mashambulizi. Pia wakasema kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu amekuwa akihatarisha maslahi ya usalama wa taifa la Israeli kufuatia agizo la rais wa Marekani Donald Trump. Kiongozi wa chama cha Gadi Eisenkot, lakini pia alikuwa mkuu wa IDF wa zamani, aliita agizo la Trump kwamba ni takwa la kufedhehesha ambalo halina akili waziwazi. Aliongezea kwamba Netanyahu ndiye mtu ambaye aliharibu maadili kwa kila mtu kuhusu hitaji la msingi la kuwa waziri mkuu na kujua jinsi ya kusema hapana kwa rais wa Marekani. Kile Netanyahu na serikali na baraza la mawaziri walichokifanya leo ni kudhuru maslahi ya taifa la Israeli kutokana na udhaifu, na hawapasi kusimulia hadithi kuhusu uhusiano wao wa mazungumzo yao na Marekani. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid alimtuhumu waziri mkuu Netanyahu na kwamba Israeli ni taifa linaloundwa na Marekani. Lapid alitoa wito huo kwa nguvu kwa ufya wa roketi kutoka Lebanon siku ya Jumatatu. Aliandika kwamba jukumu la usalama wa raia wa Israeli liko katika serikali ya Israeli pekee. Waziri mkuu huyo wa zamani wa upinzani dhidi ya Netanyahu katika uchaguzi ujao, Naftali Bennett, aliandika kwamba serikali imepoteza udhibiti na uhuru wa Israeli kuahidi kurejesha usalama wa raia wa Israeli. Bennett alishutumu serikali kwa kujaribu kurekebisha hali isiyokuwa na isiyokubalika. Aliandika kwamba muungano wa sasa hauwezi kazi. Kiongozi wa chama cha Yesh, hali ya kusitisha mashambulizi nchini Lebanon isiyokubalika. Israeli ya kaskazini imekuwa chini ya mashambulizi makali kwa siku kadhaa. Wanajeshi wanajeruhiwa, wengi walikufa, na waziri mkuu wa Israeli anasubiri idhini kutoka kwa Trump ili kulipua Dea. Sisi sio jamhuri ya migomba, ni lazima tuipe Dea. Sasa tufanye mashambulizi hadi jengo hilo lishushwe, alisema.